Bari ya mama. Unauza pole pole. Asante. Na mboga unauzaje? Ten. Mboga ten. Na hizo umepanda nyumbani ama unachukua kwa mtu? Oh, umepanda? Oh, okay. Uko na vest bag? Hii gunia ya kubeba. Sabu hii ni ngapi? Nne. Alafu hii nyingine? Hiyo pia ni nne. Oh, na umekaa hapa kuanzia asubuhi? Oh. Oh, tangu utoke umekaa tu hapa. Sawa, nifungie hii. Hali ya unga iko aje kwa nyumba mama? Hali ya unga. Kwangu. Inaona pia kama nimepata hata kaboraboro. Inasiaga. Sasa hii leo iko ama hakuna? Leo nitauza mboga. Au ukisha uza mboga ndio naenda kununua unga. Sasa hii ni pesa ngapi hiyo mboga yangu? Nasema unauza mboga ndio unapata unga. Na ukikosa kuuza mboga. Okay. Nasimuta mboga anaanza kupata mimi kidogo ile nimepata. Yesa tanunua naye. Oh. Najaribu kuwada mboga. Pole pole tu. Leo naomba enda nunua unga na hizi. Hai. Mungu wangu. Mtoto yao. Naam. Ai yawa. Nesai. Naisi wapi yawa nesai. Naisi wapi. Naishi karibu mama sitoki mbali. Asante. Ai. Ai nesai yawa. Usijali. Baba. Ai nesai. Mungu ameniona jameni. Lakini hata niko na mgonjwa kwa nyumbani. Ati? Mzee wangu nena ni mgonjwa na akikosa kukula anagombana. Sasa, Nyasaye, mtoto wangu. Naam. Toka mbali. Asante. Umesema mtu ni mgonjwa nyumbani? Mzee wangu. Amekaa mgonjwa. Sasa ni miaka tano. Mechapo na sindo. Akikosa kula ni shida. Akipata chakula. Akikosa kupata chakula. Analia tu kama mtoto. Lazima mpaka nipate chakula. Kukula anakula vizuri. Lakini kutembea hawezi. Sasa inakuwa shida kwako ukikosa chakula. Sasa mimi natafuta chakula na njia yote. Kupata chakula ni sawa. Nyumbani ni wapi? Unaitwa? Salama. Kutoka Maembe Moja. Maembe Moja. Okay. Lakini hiyo kidogo endo kamnunulia unga. Nitakutembelea tena. Asante. Asante. Wacha niende na mboga yangu.
We change nunua amu nipe njugu. Hiyo ni 20. Asante. Mtarudi. Asante. Aya.